anasema anataka ikue a city of order na hiyo mambo mengine anasema lakini hautafuta poka Sakaja pale CBD bila kuwapatia alternative. Seneta Karen Nyamu amemtaka gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutoa msingi mbadala kwa wachuzi waliofurushwa kutoka katikati mwa Nairobi. Akizungumza asema kwamba licha ya malengo ya kupata mtaji safi, wachuzi hawafai kupuzwa na kudhulumiwa. Tumeona vile tunaendelea pale CBD, maneno ya hawkers. Hawkers wameambiwa waondoke CBD. Na si vibaya, tunapenda order pia sisi. Gavana anasema anataka ikue a city of order na hiyo mambo mengine anasema lakini hautafuta poka Sakaja pale CBD bila kuwapatia alternative. Tunataka hoka wetu kwa sababu tuni campaign tulisema tu kufunga hoka za Nairobi. Tunataka hoka wapewe alternative please, and we must speak about this because if we don't speak next to the fear taxi waondoke na hao ni watu wetu. Kitu ingine ni demolitions. Hizi zinafanyika kiholela kwa watu ambayo wamenunua shamba ambayo labda wameuziwa na wakora, wametoa pesa yao, alafu inakuja koti inasema waondolewe na wanavunjiwa manyumba. Muliona what happened in Magoko. Saa hii koti imesema mambo ya hapa nzuri right in Nairobi County ati shamba ni ya kirema. Ni sawa, lazima tuheshimu sheria, shamba ni ya kirema, lakini we want the government to protect its people. Kwa sababu hao watu wanafanya search ndio ndio hiyo shamba. Search inafanywa wapi? Kwa serikali. Kama kuna corruption pale, si ni serikali inaamsha watu wake? Tena wanaenda wanapata building plans wapi? Kwa serikali. Serikali ndio inaamsha watu wake. Na I am drafting a bill to compel the government to compensate such people who have gone through the process ya kununua shamba na wakanunua shamba na wakajenga. Na juzi tunashukuru Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto amesema wakati tunakuwa na situation kama hiyo, the people who have occupants, wale ambao wako kwa hiyo shamba sasa hiyo, wapewe priority. Basi ni hayo tu nimekuandalia kwa sasa, ila wazo lako kuu kuhusiana na tendo ambalo gavana Sakaja alilitenda katikati jijini mwa Nairobi haswa ni lipi? Je, unamsupporti Karen Nyamu? Unasupporti maneno ambayo Karen Nyamu ameyatamka kuhusiana na uamuzi wake gavana Sakaja? Ni Jalango TV station nambari 1, langu jina ni Jitabi Suleiman.